All right. Good people, welcome back to Champez Open Mic Show. Show, another day. My name is your host, Bam Dogo, the best hosts in town. Na kama kawa tuko Comfy Inn Hotel. Hotel very comfortable. Katikati ya Eldoret City. The fifth city of the country of Kenya. Sindio? Haya, today we have a very special guest. Ako na kofia mingi. Jamani msanii. Jamani evangelist. Jamani politician. Jamani mzazi. Jamani businessman. Event organizer. A jack of all trades. And he's also my friend, by the way. Anaitwa Alex Fernandez, aka Clan B. Mzee, vipi? Karibu Champez. Asante sana. Nimeshukuru sana kwa mwaliko. Na you guys are doing an amazing job. Awesome. Sababu this is the future of media. No, this is not the future, this is now. This is now, it's happening in the future. And future sasa ile nyingine itakuwa. So unajua already ile mainstream media imeenda. Shaenda hiyo already. Unajua ukiuliza vijana hapo nje. Jana nani alikuwa kwa, for example, Obinasho, watakwambia. True. Na ukiuliza mtu nani alikuwa kwa Citizen Weekly ile ya saa 3 akitangaza news, ni nani hata wewe? Sikuona. You see? So the future is here. Welcome sana, umeng'ara man. Mungu anasaidia. Nashukuru, tunajikaza man. Unajua hiyo makofia umenipea. Lazima hizo kofia nizitunze. Masuti nini umekuwa aje man? Unajua tujaongea kwa muda. Wewe umekuwa busy huko na mambo mengine yenye tutaongelea. Pia kama kawa. So umekuwa aje, alafu unajua pia umebadilisha look ile usanii kidogo inapotea. Nimekuwa I'm still doing music. Nafanya, unajua mimi ni missionary. So nimekuwa nje, nimekuwa Uganda. Just last month to Uganda, nimekuwa Lokichar. Uganda for a week, Lokichar for a week. Nimekuwa Mwesbridge for a week. Kazi ya misheni tu. Na kuhubiri injili. Alafu tena pia nimekuwa sasa nikarudi, nimekuwa schools, injili bado, nimekuwa schools back to back for the last 2 weeks also, nimekuwa schools. So hiyo ndio nafanya napotea, lakini pia sele sifanyi mission, niko ground nafanya. Nini na kuinspire kufanya hizo missions za kwenda hizo hard places? Unajua tumejuana for 20 years or something, si ndio? Na maintain sana na kazi ya missionary. Nini na kuinspire kupiga hiyo job? Si rahisi, unajua. Si rahisi. Kile na inspire ni God hajawahi niangusha. Na ina blend sana na art yangu kama msanii. Unajua usanii inatumika kama bait. When you're fishing, you need a bait. Kama ile nyama ama ugali, something that una hook kwa hiyo handle. Na kwa hiyo ndoani yako ya kufish. So hiyo art yetu ya usanii inatumika kama bait. So that watu wanakuja wengi, watu wanasikia msanii anakuja wanajaa, and then nje watu wanapata the other side of the story, the concrete word now. But napenda, niko na passion ya kufanya hiyo. Na unajua Jesus alikuwa anatumia nini kama bait? Jesus alikuwa na punchline noma sana. Ma story. Ma story was a story. Wapiga alafu anawaingiza. Anaweza kama tuna story ya seed. Sio seed yenye imetupwa. Hiyo seed ni gani sasa? Imetupwa kwa miba. Nikatupwa kwa manini. So it gives you, inakupatia time ya kuanza kufikiria. Hizo zilikuwa punchlines. Unajua punchlines ni something that yenye unasikiza you think deeper. Ni kama usanii, Amos si wangu, Amos ni wako. Una get? Na kuna Amos wako ule msee. So huyu jamaa anaongelea nini? True that. Alafu ukiruba kidogo anakupiga na kimirako. Utamfuata milele. Anakuangushia miracle. Anyway. Good to know. Familia inaendeleaje mzee? Familia iko poa, tunashukuru Mungu. Familia ni kile naambiwa say marriage is good. But pia kuna changamoto yake.
ni kama any other career, any other life, any other, so you need to work on it day to day. Leo nimekuwa nikiona stories za Burale, back and forth many things. Unajua nimekuuliza story ya familia cause juzi nimeona last week kuna kitu imetrend ati marriage ni ya mafala. Umeona hiyo hashtag marriage ni ya mafala? Kwa sasa mimi huona yani mtu usema kitu ajui. Unajua kwa nini imesemekana hivyo? Sababu watu wengi wa respect marriages. Me remember when wako kwa marriage ama yani imekuwa ni kitu kama not everybody but yani imekuwa ni kama marriage siku hizi. Some of them of course zile zilianza ziko rooted na mambo ya Mungu. Unajua hizi maneno zote unajua mambo ya Mungu mdogo inakupea fear fulani. Unaget not even in marriage, hata kwa life kuna fear, unasema mimi siwezi fanya hii sababu ya mambo ya God, lakini ukipata at the end of the day if you're not doing hizo vitu zenye ufanyi unasaidika. Siko unaelewa? Lakini value inapotea because unaona mtu anakatia wife msee. Unaget, unaona mtu anakatia wife bwana ya mwingine. Unaget, so hiyo value unaona kama mimi tulikuwa ni mbaga zamani, tulikuwa wasanii na boy wangu OP. Kulikuwa kana ile line yani mtu bibi ya mtu yani sasa tunaongea na nini? Sijui unaelewa, hata siku ubaya lakini that is not our, yani unaget. Unajua hiyo si issue ya kitambo, hiyo ni issue inafai kuwa like how unaona, so hiyo kitu vile imefika hapo mtu aize respect tu dem ameolewa ama huyu jamaa ameolewa. Hiyo inaileta issue. Lakini sasa dogo, sasa ni nini unatafuta kwa like dem, this lady has been like on mzee wanalala maybe every day. What is mtu mwenye ni champion, you look for something amazing, mtoto mzuri, mtoto ana maneno mingi, unaget, mtoto ana boyfriend ni wako. Hiyo ndio wanaume, that's masculinity, unaget, hiyo ndio wanaume. Ale siku hizi kuna mtoto ana boyfriend kunao. Unajua hata Biblia inasema inasemaga line inasemaje, you shall take it by force. Unajua nini dogo? Mimi uangalia life yangu. Unaona sometimes mtu anaweza fikiria huyu jamaa akiachana na wife atakuwa miserable. Mtu anaweza fikiria hivyo. Una get? But nikiona the way God anawaka kwa life ya say, unajua God anakuplacingi mahali pazuri. For example, mimi na missionaries. Mimi na wasichana wa Brazilia. Una get? Wa Korea. Mali safi. Sijui unanielewa. So how will my life yangu itakuwaje miserable bro? Sijui unanielewa. You know, tukisema hiyo story ya Biblia na hiyo point yako ati ukiachwa na wife utakuwa miserable. No, Biblia inasema wife anakuja as a helper. So helper inamaanisha yeye ashapata hiyo kitu ikiwa hapo. Anasaidia kuitunza. So hiyo point ya sijui wife akikuacha utakuwa miserable, it doesn't exist bro. Mimi naona watu wanasema oh bro ukiachwa Buddha. Unaona clan B na missions anafanya na kina nani? Unless you follow. Sijui unaelewa. Watoto wakifanya hivi nywele Buddha. Nywele farasi Buddha, sijui nini. Of course, lakini kwa imani I love my wife, but at the end of the day mtu asikaya hapo anakuonesha ati bila yeye utaweza. It's a joint effort to make this thing work. Una get? Yeah, true. Na unasemaga pia you only depend on God, you don't depend on human. Mwenye alidepend kwa mwanamke alizama na the best example ni Samson. Unajua Samson the strongest. Samson ni kama tuseme saa hii useme nani Rigiji uko center. Mlima iguziki. Delela akaguza mlima. Anyway, that's good. It's good to know. But your story ya Burale ulikuwa unasema, nimeona kuna sijui ni ex-wife wa Burale. Yeah. Ameongea. I think the worst mistake I ever made is to marry Burale. And then akasema, what else did she say? I was watching that thing leo hata mimi nimecheki leo. Na nikasema what can make a woman or a man so bitter mtu ulikuwa unalala na yeye mnashare everything anakuongelea hivyo afterwards. Unajua acha nikwambie, naona if you find a lady is bitter,
ama a man, not in this Burale situation but generally too. For example, a wife ya msee hata kama ni mwalimu akikuja anaongelesha watoto vibaya kwa class, anachapa watoto, huyo mama hayuko settle kwa mind yake. Apate good sex, unaelewa? Akili yake imechanganyikiwa. Hiyo ni muhimu. Siko naelewa. Any bitter lady. Unaona mama sijui ni is bitter, nini kazi yake ni bitter. Huyo mama apate love, apate good sex. That's why she's bitter. And even a man. Unapata mjamaa kazi yake ni unaget jamaa shida yake inakuwa nini? But unajua men can release the pressure at least in very different ways. Yeah. Unaona hata mwanaume hata akifanya kazi ngumu ana release your pressure. But women I think it's different. Women is different. Wanakuwa very bitter. Hata ukiona mtu anapost kitu cha amepost vitu wasema ukiingia salon hivi upata wanawake 10 wote wako bitter, unajua hii town ni mbaya. Hii town ni hatari. So kile naweza sema ni I think hiyo yao ni Burale alienda kwa interview. Burale alianza. Yes, alisema maneno, so she was just spoke about the wife. Yes. So she was saying about, but ni watu waliona for 1 year. Just 1 year. And I don't have a kid together. Umeona? Si ule mama ya mtoto. So kila mwanadamu ako na changamoto zake na mambo zake. Mimi naangaliaga Burale as a perfectionist. Unajua mtu mwenye perfectionist ni ngumu sana kukaa na wife. Wale maboy wanakoga neat. Kiti na bibi ameweka nini? Una get? Madem mbona wapendi wanaume wasafi? Sababu mwanaume msafi ni dem. Una get? Nimenotice hiyo. Madem hawapendi yani machali wasafi sana. Hawapendi machali wanajua kupika sana. Alafu niko na beste yangu mwingine. Sitataja jina. But alioa sometime. Jamaa anapenda kupika. So sometime unaweza kana yeye hivi majioni unaona jamaa anakuharakisha. Naje bro, inabidi niende home, unajua leo ni siku ya nyama na mimi ndo napikaga nyama vizuri. Wife nashangaa inafaa ikuwe hivi ama nini? Ama hii marriage iko kwa danger. Naona mimi dogo mimi nilikuwa napika. I used to live with my grandfather. And I used to cook for him. Napika ugali, napika vegetables, na tengeneza stew. Kama nasoma tu wareng na naishi na mimi na get. But later on in life skule nilioa hata kupika still the last time bro. Inafaa iko hivyo. Sio unaelewa, kitchen is a gone. Yaani wewe kama mwanaume, wewe unaelewa sisi ukienda nyumba ya mwanaume iko disorganized. Bako unafaa kuwa surprise. Unasema hapa ni kwa boys. Hapa ni kwa boys. Ukienda kwa boyfriend wako upate ni neat. Either boyfriend wako ni dem ama boyfriend wako kuna mtu anakuja kumtengenezea. Two things. Thing one, unless your boyfriend wako ni dem, thing two, kuna mtu anakuja kutengenezea hiyo nyumba. So mwanaume dogo anakaa hivyo ndio akupate huyo helper. Lakini unaona mwanaume mwenye sasa ako 100% ni ngumu sana kukaa na helper. You are shady sort. Nikuulize, in case tungekuwa na faith kazi ile za waindi za kureincarnate. Hii life umeishi kama mwanaume. Ukidai unaweza tamani urudi ka dem ama katu chali bado. Mimi nikidai na tuko kama wanasemanga ukikufa unarudi. Unarudi kuku, unarudi ng'ombe. So sasa option ya dem kama dem ama chali. Mimi naweza pray sana. Nina pray nikifast nirudi kama boys. Kwa nini man? Sitamani kurudi kama dem. Kwa nini man? Because number one, unajua madem wanakuwa na ideas mob. Lakini ku execute lazima msemo amsaidie. Wanakuwa na ideas mob. They are full of ideas. Mama unafanya hivi. You get? Number 2, madem ku exploited sana. The way wako created ni lazima uhang on kwa msee. Siko naelewa. Ndio Mario dem amekuwa mara wako place ngapi? Kibao. Watu wangapi wamemdanganya? Siko naelewa. Yaani pia wanatudanganya. Lakini unaona sisi kutudanganya sisi. Unajua wacha nikwambia kuna dem anaweza kudanganya. Ni wewe unakubali kudanganywa. Unakubali tu sababu you're hanging on there.
Si atujui. Amekunice. Si atujui. Si atujui. Najua tu unalenga tu. But siku moja character unakuja umebadilika mpaka na huyu ni yule msee. Si ati mademo siku hizi umechange. Siku change. I just know what you're doing. I know everything. I'm just relaxing. Sina maneno mingi. Unajua ndio character ya man. A man will relax. A man is a hunter. Anatulia. Nyasi tu nyonsikia nafanya hivi lakini ametulia. Ana time. Akiona prey move moja unashangaa. So mimi kile nazosema I love to be a man even after life. Again and again. Because madam honestly they go through a lot. Besides hiyo kuwa na ideas mingi nini. Madam imagine kitu kama kushika ball. Kukaa nayo for 9 months man. Unajua Charlie for example. Charlie, the only time I think you feel a lot of pain, and that is I don't think siku hizi hata kuna hiyo pain. Ni ile ajandoni. Unaenda huko msituni huko. Siku hizi watu wanaenda hospitali wadungwa nini. But that damn anafeel pain over and over again. Anytime atakupata mtoi. Unaget? Wako na ile kitu ya menstrual cycle. Unaona? Besides hiyo mkiwa kwa family ndio lazima atachunga hata kama unaishi wote hao watoto ende atawachunga. Kazi ya man ni kutafuta. Ni kutafuta. Of which mimi sioni kani punishment kubwa sana. Tafuta una hustle tu. Una hustle nayo. Ukipata ugali mboga mnakula. So me respect ladies sana kwa hiyo because it's not something that naweza wish kukua like me all my kids I've worked with my wife kwa life yake ya pregnancy na time ya delivery mimi uingia kwa ward unashikilia mkono yes push deliver push I remember unalia I remember when we were having our son Tenzi ali push bro the whole situation nili feel ku faint man so I nika try ku hold seat nitafute seat ya kushikilia ndio nisianguke na kosa nilijipata kwa nilijipata kwa seat ya nurse unajua ile seat yenye ufai kukalia unajua seat ya nurse ile inakoga hiyo ni ile seat kama ya king sio ile pale hiyo ndio kuna nilifind myself there in a seat gak bro yani kile ilikuwa na happen kwa life yake ili ni affect imagine na sasa I felt unconscious nilikuwa na feeling kama naona kabisa naanguka njoo mimi bro inaoma so it's not an easy experience and au mademu pitia for me honestly najua it's a very good thing hata mademu penda jamaa kienda kwa labor na wao most of them I think wengine wataki mi afadhali huyo mwenye ataki mimi siwezi ingia huko hayo kitu imenishinda bro mimi nilifanya because my mentor nilikuwa nikimfollow amekuwa kufanya hivyo so I've been following that so I said in my life I work with my kids at a clinic mimi upeleka watu wangu clinic sometime especially my boys my boys ni easy dem lazima uende na mama yao ndio ni na get but wangu nilikuwa naendaga especially ile time amekuwa na kimia na clinic anadungwa shindano tunarudi anapewa dawa ya polio tunarudi immunization so is a nice experience is a really nice experience lakini ni really hard for these ladies vile umesema wanakipitia anyway talking about ladies East Africa tuko na one very powerful lady anaitwa Mama Samia Suluhu unafuatilia politics ya East Africa kidogo nimeona wamegongana juzi gari sijui ngapi zote za motokedi yake wachana na hiyo so East Africa ni kasa cycle ya elections ni zinafuatanaga sasa inaendelea nimekuwa Uganda inaendelea campaigns zinaendelea everywhere but when wataanza elections first ni Tanzania hiyo October then Uganda and then Kenya 2027 Kenya ni bado 2 years so Uganda next year so tunarukanisha na mwaka moja now the reason why nimekuuliza about
kama unafuatilia kama Mama Samia Suluhu ame wako campaign. Okay? Now his opponent Raila wake wa Tanzania anaitwa Tundu Lissu. Now Tundu Lissu Mama Samia Suluhu alimshika akamrusha ndani. Remember hiyo time kina Boniface Mwangi ako ndani hadi saa hii. Ya. Ako ndani hadi saa hii na yeye ndio opponent, alafu chama yake imebaniwa kusimama. So Mama Samia Suluhu ako campaign na anasimama peke yake kama sasa campaign ya nini? Campaign ya nini? Sasa hapo ndio issue iko. Muna campaign kwa nini na unasimama peke yako ushinde peke yako? Mimi naona yani in short like hygiene ya politics ya East Africa. Wewe unaonaje yani? Mimi naona hiyo story ya kwanza ya Mama Suluhu. That's being coward. Unajua mambo ya election. Wacha watu wakuje waseme mambo yao. Wasikize. Watu wasikize kila mtu. Unaona? Wa make their own choice. That's being coward. Mimi sioni kama ni kitu poa. Dictatorship nyingine there are tactics that you can use ku press nini wako, lakini sio life tu umeweka prison nini una yes juu anafaa. Unaona, so East African kama tumelaniwa. Unaona Uganda pia nimeona Bobi Wine aliosha na nini amepita mapanya roads. Uganda ni fire, wameblock main road, so wakifika event wamejaa vumbi. Nyinyi mnasema Kenya, Uganda na Tanzania ni fire. I saw it yesterday. Noma. Bobi Wine naona kama ana stand a chance. Unajua yeye ni kijana ni usually stand a chance, but now the way it is done, because Museveni amesema mnipatie tu moja ya mwisho. Si hata last time ilikuwa moja ya mwisho. Kichwa tu. Unaget, so it stands a big chance. Unajua msanii bro. Msanii ni mtu hatari. Msanii kingia politics bro, hiyo ni one way. Kama wewe unajua sasa umeingia politics. Mimi nimeingia politics. Umefika hapo. Na mimi ni msanii. Kama msanii umeingia politics. Unajua ground inasema aje? Ground mimi nikubali. Ngoja kwanza. For viewers wenye wanaona Clan B aka Alex Fernandez, ama ni Alex Fernandez aka Clan B. He's vying to become the next MCA wa Langas Ward Kapsaret. Enye sahi occupant wake anaitwa nani? Mugabe. No, for the sake of viewers when you attack mbona nasahau jina yake? Mugabe. Okay. Wewe ndio umesema. Anasema anaitwa Mugabe. Mugabe tutakutafuta. Useme kwa nini unaitwa Mugabe. Nasikia Muya nasikia amekaa hapo karibu 90 years. We'll talk about that pia. Hiyo kitu pia huwa inaniamezi kwa nini watu wanakaa sana place. Yeah. So Clan B anataka kuvai for MCA Langas Kapsaret. Na we wish him all the best because vibe ya sahi ni ya young people. Young people need to take up the spaces to push. Tuone kama sisi tunachongwaga tu wazee na kumbe pia sisi hatuwezi. Ama kama tunaweza. Because I feel young people wamejaribu. Naona kama Babu Owino amepush. Babu Owino is one of the next big thing. You see, na Babu Owino ni jamaa tu, is a young person. In the last 5 years amesoma law, amegraduate. Inamaanisha hakuna kitu kiwezekani. Unaona kama walikuwa wanasema wana argue na law, anaona kama inamchanganya. Amesoma kwani? Unaona, so Babu is very smart. He's a very smart fella. Na Babu is a movement. Babu hata alienda Kisumu anashangiliwa. Kisumu na asimami Kisumu. Una get? So Babu is a movement. So kile mimi na appreciate watu wa Kenya wamechanuka. And it's good to elect young people. It's good to elect. Lakini sasa Wakenya wamechanuka, especially young people. Lakini young people pia naona ni vigeugeu. No. You know why? Nasema hivyo. There was a time Morara Kebaso alikuwa anashangiliwa kama hero. Unakumbuka mpaka kuna time ameshikwa, sijui alikuwa amefanya nini. Vile aliriliziwa majenzi wakaenda wakamchukua wakampeleka hadi ofisi, wakakaa pamoja wakakula, wakasema you are our leader nini. Samuel pia lakini yake ni tofauti kidogo. Yeye wanasema ali sell out. But Morara right now ukiingia social media watu wanamtembelea kasi juu nini. Unajua matusi wewe nimejua na this generation. Millennials, Gen Zs and the other generation
hii generation mbili na wale wako in between hapo, they believe in their own way, like wana believe this is the right way. So when you are in that way, wanakupraise. Ukitoka kwa hiyo way, watakuwa against you. So it's a generation that does not follow the leader. They show the leader. But you know you cannot survive without a leader. You cannot, but now unaona hata wana wa Israeli, you know why they walizunguka ile nini for 40, sababu wako wanasikiza leader wao. Wako kila saa walikuwa wanataka ni huyu atumtaki, huyu atumtaki, huyu atumtaki, unaona. So walizunguka sana. Kile mimi nasema ni Zeze, this generation they know what is right. Umeelewa? Wamesoma, kuna mtandao, kuna AI, kuna nini, people know things. Unaona, si lazima uingie class ndio ujue. Watu wanajua kuna information, a lot of information. So if you align with what they believe in, which is the truth, they believe in the truth and the right thing, they will support you as a leader. Umeelewa? But if ukidivert, wanakuchorea. Sababu si kama zamani leader ndio alikuwa anakuja anasema tumeamua hivi. Sasa hizi ni leader na try kualign kwa tunasikia hizo stories za skiza ground. Nini inamaanisha you need to align to what people are saying. Ndio kusupport. Si ati wewe kuji dictate uambie watu hivi. Sijui kuna nielewa. Hapo nje imekuwa imeleta difference. Umeelewa? So Kibaso when he was alikuwa anafanya hizo vitu alikuwa amejialign na wase. Now vile afanyi the things they used to do amejitoa. That's why wanasema wamekuwa against him. Sijui unaelewa. So I really think, but my thinking is at the end of the day, like the way Kasmuel did. Kasmuel aliingia ODM. At the end of the day, you need to align yourself with either a party, ama if not a party, you need to form your party. Kibaso unaona alikuwa ameform party yake.